formative groups wako wengi bwana speaker, zaidi ya 1800 tukichanganya zote. Lakini ukiangalia zile pesa kwa hiyo muda wa miaka 4-5 tumeweza kufacilitate nusu ya vikundi ambazo ziko West Pokot County. Nusu wamefungiwa nje kwa sababu pesa ni kidogo, haiwezi katosha kina mama. Kwa hivyo kwa wale marais aspirants wawili ambao wanagombea kiti ya urais, mzee wetu kukaa Raila na mchapa kazi William Sapoei Ruto, yule ambaye amewajali kina mama na amesema katika hiyo fund inaitwa Asla Fund 50 billion, 50% itaenda kwa kina mama. Wa mama mnasikia namna gani? Kwa hivyo ninaamini bwana speaker ya kwamba hiyo itakuwa kielelezo, hiyo itakuwa ni mwanzo ya wamama kuinuliwa kutoka bottom kuelekea juu. Umesikia watu wanaongelea mambo ya hidden treasures. It is very true. Here in West Pokot County bwana speaker, tuko na mambo mengi. This is a marginalized county. Ini county ilibaki nyuma kama county zingine kama Turkana, kama huko sehemu za Elgeyo Marakwet, kama Samburu. Tuko na minerals, nataka niongelee hapo kwa sababu tuliona kuna mtu mmoja aliongelea mambo haya. Na hata yule mtu hana certificate ya kufanya hiyo biashara kwa sababu hawajakuwa empowered. Swali tunataka kuuliza bwana speaker, kama biashara ya bangi inaenda kuhalalishwa, kwa nini biashara ya minerals isikuwe halali katika nchi yetu ya Kenya? Na ninaamini ya kwamba hiyo biashara ya minerals ikiweza kuhalalishwa West Pokot County, tutatoka ile position ambayo tuko nyuma, tutakuwa number one kwa uchumi, kujenga uchumi ya nchi ya Kenya. Bwana speaker, kuna mambo ambayo inaendelea hapa West Pokot County. Wakati huu siasa ni mingi, tuko na propaganda mingi kutoka kwa wenzetu ambao ni opponents wetu. Wao wanaongelea mambo ya kupeleka mambo yao katika meza, na hiyo meza wananchi wa West Pokot County hawajaona hiyo meza. Nini mumeona hiyo meza? Na siku ya leo si tumepresent mambo yetu kwa meza hapa? Sasa nani anaambia Mpokotu kweli? Ni wale wengine ama ni Kenya kwanza? Ni wale wengine ama ni Kenya kwanza?